nilikuwa nakuwa kutoa kitabu nilikuwa mdogo. Nikaishi hivi nikiwa na kooa. Mhm. Alafu wakati nilikuja hapa, kutoka hiyo siku nitafuta hiyo ukoozi wangu ikaisha. Alafu nikapigia sistangu simu. Ukoozi yako? Ya. Ilikuwa yako. Yani nilikuwa nasema ilikuwa yangu tu. Nikapigia sistangu simu. Naam. Nikamwambia mimi nilipona kooa. Hata wa sasa kuna kliniki nili naendanga. Last month niliambiwa nilienda wakaniambia sina ugonjwa. Nikauliza daktari ni kweli daktari? Akaniambia ataenda ukapimwe mahali pengine. Ulikuja kwa ibada ya meza ya Bwana? Yeah. Kwa nakumbuka ulikuwa umekaa hapo kuna ule mama. Na mlikuwa ulikuwa unakoa sana. Yeah. Ulikuwa unatoka toka nje. Yeah. Baada ya meza ya Bwana hiyo ikaisha. Ukaenda kwa daktari? Nikaenda kwa daktari. Kwa clinic. Yeah, kawaida. Yeah. Akwambia ugonjwa imeisha. Yeah. Aha. Napenda vile anasema yeah. Guza mtu mwambie yeah. Yeah. No, guza mtu mwambie yeah. Yeah. Mwambie yeah you are next. Napenda